A'udhu billahi minash shaitani la'in rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kisha swala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake wa taharifu. Karibu tena mpendwa mtazamaji katika msururu wetu wa vipindi. Unwani ya vipindi ni Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Mimi ni Hassan Roki. Mgeni wangu kama ilivyo ada na kawaida ni Sheikh Salim Mwega, ambaye tuko naye katika studio zetu hizi. Moja kwa moja tuende kwake ili tuweze kufaidika na alicho tuandalia. Salamu alaikum na karibu Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Asante sana Sheikh Hassan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni waumini wapenzi watazamaji, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia taufiki nyingine tumeweza kukutana tena tuzungumzie kuhusu mambo ambayo tunajifunza kutokana na yale yaliyojiri katika Karbala. Kutokana na mashujaa hawa wa Karbala tuna darasa chungu nzima. Hiki ni chuo kikubwa ambacho tunatoka nacho na vitabu vingi vyaweza kuandikwa kutokana na yale yaliyotokea Karbala na sifa zilizokuwa zinaonekana katika uwanja wa Karbala. Sifa ambayo tunaipata ni sifa ya subira pia vile vile. Tukiendelea na mazungumzo yetu, tumefafanua kuhusu subira ambayo ni msingi katika mambo yale ambayo mtu anakabiliana nayo, hasa katika vita baina ya shetani na kundi la shetani, na katika mambo ya kila siku ambayo tunaishi tunahitaji kuwa na basira, kuwa na mwamko, kuwa na ufahamu, kuwa na awareness na nini, kuweza kutambua na kuwa na upambanuzi wa mambo, kuweza kujua haki na batil, na katika kujua rafiki na adui na ukweli na uongo. Basira inahitajika, lakini haitoshi. Tuongezee na subira. Subira katika kukabiliana na mambo ambayo tuko nayo, tunakutana nayo, tunakabiliana nayo, kwa sababu tunahitaji kuwa mtu awe thabit. Yani subira ni kuwa thabit katika mazito haya ambayo unakabiliana nayo ili uweze kufikia natija ambayo inahitajika. Sasa hii subira ambayo tunazungumzia, tumetaja nini kuhusu mitihani au balaa ambazo mtu anapata, sababu yake ni nini? Tumeelewa kuna sababu tatu ambazo tulizitaja kwa nini mtu afanyio balaa. Tukasema ya kwanza ni iweze kubainika na kujulikana uhakika wa madai yako ya kwamba wewe ni muumini, ni mkweli, ni muongo, Mwenyezi Mungu anakufanyia mtihani. Ya pili ni kwa sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu anataka kupatia malipo, ili uweze kupatiwa malipo, thawabu, ujira, kuingia motoni au peponi, unahitaji kufanyiwa mtihani. Kesho ndio usije ukasema ya kwamba kwa nini nimestahiki hiki bila kufanyiwa mtihani au bila kujulikana uzuri na ukweli wangu. Na jambo la tatu tulisema ni kwamba ni mtu kupata, Mwenyezi Mungu anampatia adabu, anampatia adhabu, anampatia msamaha. Kwa njia hii, hii ni njia ya kukusafisha na kukupandisha daraja na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenyezi Mungu anakufanyia vile. Hapo ndipo tulifikia. Sasa leo tunazungumzia kuhusu daraja za subira. Yaani kama tulivyosema pale nyuma, kuna daraja za imani. Na tukizungumzia daraja za imani, kama vile Qur'an hadithi pia inasema ya kwamba al-imanu, madhumuni ya hadithi ni kwamba al-iman darajat. Mtu anapata yasadu mirqat mirqat. Yaani mtu anapanda daraja baada ya daraja nyingine. Yaani si kwamba unazaliwa ukiwa na daraja ya 10. Unapanda daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka kufikia ya 10.
Na hizi daraja ambazo za imani mtu anapata, yani mwanzo kabisa kama tulivoleza, daraja ya chini ni mtu kutokuwa mtu, anakuwa ni mnyama, huyo si mtu. Kwa hivyo hiyo si daraja tena. Alafu unakuja daraja ya ubinadamu. Daraja ya kwanza ni ubinadamu. Ndiyo, kuna binadamu ambao wameshuka, hawako tena daraja ya binadamu. Wameshuka kwa daraja ya mnyama. Wengine hata ni zaidi ya mnyama. Yani mnyama ni bora. Inhum illa kala an'am. Hakika wao ni kama balhum adhal. Wanyama, mifugo. Balhum adhal. Bali wengine ni zaidi, wamepotea zaidi ya wanyama. Sasa tutoke, tunapanda juu. Kuna daraja ya kwanza, unaingia kwa ubinadamu. Mtu anapoamini Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye imani, tutamuita awe ni Muislamu, si Muislamu, anaitwa nini? Kwa mfano ni muwahid, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndio, kuna wale ambao ni binadamu ambao ni mushrik, wanaamini Mungu lakini wanasimbili Mungu miungu mingi. Hiyo tuweza kusema ni bora kuliko yule ambaye haamini Mwenyezi Mungu. Kafiri anaitwa mlahidi. Kafiri ambaye mlahidi. Atheist, Alafu kuna mushrik, polytheist ambaye anamwamini Mungu zaidi ya mmoja. Alafu kuna yule ambaye anaamini Mwenyezi Mungu Mungu mmoja. Sasa huyu muwahid tunasema. Alafu inapanda zaidi mtu yule ambaye anapokuwa amekubali mtume, amekubali mitume wote na amekubali mtume Muhammad, anaitwa Muislamu. Anapiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyo anakuwa ni Muislamu. Hiyo ni daraja nyingine ya kiimani. Hizi sana daraja za kiimani. Alafu anasonga mbele, anapanda daraja, anakuwa kuna mambo mengine anayatekeleza kimatendo, si imani tu. Anapanda, anaitwa mu'min. Hii ni daraja. Hata ingawa mu'min kuna daraja pia nyingi. Na kuna daraja nyinginezo. Hii ya kwanza ambayo tumetaja inaitwa al-Islam as-saghir. Na kuna daraja ya juu nyingine atafikia inaitwa al-Islam al-kabir. Al-kabir. Au alafu Islam a'zam. Kuna daraja zile. Zipo wanataja, hata zinatolewa hizi. Zote ziko kwenye Qur'ani na hadithi tukufu. Alafu kuna iman. Alafu inaenda paka a'zam. Alafu ndio kuna kuja daraja zingine. Zingine kuna mtu anakuja anaitwa muhsin. Kuna minal abrar. Kuna muttaqi, mtu wa taqwa. Kuna muqinin. Hizi zote ni daraja ambazo zinakuja. Hasa zote wamezikusanya kwenye daraja, wanasema ni daraja kumi. Lakini ndani ya kila daraja kumi, daraja moja katika hizi kumi, kuna daraja nyinginezo kumi. Yani sasa 10 by 10 zinakuwa ne? 100. Na hizo tena zingine zimegawanyika, zinakuwa kumi kumi. Kwa hivyo zote zinafikia daraja 1000 wanavyosema wasomi wenye wajuzi wa hizi hizi daraja. Yani hizi zinatajwa katika elimu za kiroho zile, kwa mfano irfan, na katika akhlaq, elimu za akhlaq nini ndio zinazungumzia kuhusu nafsi, ndio zinachambua. Sasa tunaambiwa miongoni mwa wale katika masahaba waliokuwa wakati wa mtume, aliyekuwa amefikia daraja ya kumi alikuwa Salman al-Farisi. Na aliyekuwa amefuata ni Abu Dhar, na kuna Ammar, na kuna Miqdad. Hawa walikuwa daraja ya 8, ya 9, ya 8, ya 7 walikuwa wamefikia, kama tunavyoelezewa. Sasa mtu anafikia kule, na ndio hizi daraja mtu unakuta wengine wanapatiwa jina minna ahlal bait. Yani amefika daraja mpaka anakuwa sasa yeye ni katika ahlul bait, sio katika kuzaliwa katika nini, lakini ana sifa ambayo anapatiwa jina ya minna ahlul bait. Sio Salman peke yake alipatiwa jina, ni taji na visho, anataji na visho, ni cheo amefikia. Na si Salman peke yake aliyetaja, kuna wengine ambao walikuja baada pia, hao minna, walikuwa kitwa minna ahlul bait pia walikuwa ko. Kuna watu hata maswahaba wa maimamu walikuja baada wa maimamu, hasa wengi ninataja ni katika maswahaba wa imam maimamu. Na hata daraja Mahdi. Mahdi ni daraja ambayo Mahdi wanafikia. Al-Mahdiyu. Mahdiyu hathihi l-umma. Na kuna nyingine hadithi nasema Mahdi wako 12. Kuna hadithi nasema Mahdi ni 12. Yani
hao sasa ni wamefika daraja hiyo ni 10 na wawili. Maimamu wote pia ni mahdi pia. Ni mahdi. Ah, ndio katika ziara tunasoma kwamba ni hadi al-mahdi. Ehe. Sasa ndio hiyo ta. Lakini sasa ndio hivyo zinaenda daraja. Sasa turudi kwenye haya. Ilikuwa ni utangulizi lakini haya mazungumzo si machache ni marefu kuhusiana hizi daraja. Daraja za subra. Ehe. Sasa subra inaingia wapi katika hizi? Sasa subra ndio swabir au swabur, mtu ni katika daraja. Tunakuta mitume hata wanatajwa katika Qur'an. Inna hukana swabiran. Alikuwa katika ni mwenye subira, amefika daraja. Na wengine pia unaambiwa minal muhsini, alikuwa katika muhsini. Wengine katika mukarrabin pia. Muqinin na nini walikuwa na daraja kama hizo. Sasa subira aliyopatiwa subira ni daraja ambayo mtu anapata kwa kustahimili kuizuia nafsi yake na akaidhibiti au akaidhibiti nafsi yake kiasi ya kwamba halal amiki hashtaki kitu labda anaweza kuwa nakichukia hapendezwi nacho lakini hashtaki kumshtakia binadamu na anastahimili nini na hii ndio hali ya subira sasa bila kujilazimisha bila nini sasa mtu anapokuwa ana nini hiyo ni daraja ya kawaida ndio daraja ya subira yani anachukizwa lakini hashtaki halalamiki na nafsi yake ameishika ameizuia akifanya kizoea akifanya mara nyingi na nini nafsi yake inazoea ikishapata uzoefu inakuwa ni kitu kwake ni chepesi anafika daraja ya subira ambayo inaitwa ridha ya kuridhia. Yaani hapo je anapokuwa halalamiki anapata malaka ya malaka. Sasa hii sasa inaitwa amepata malaka, amepata uzoefu wa jambo lile. Hii ni martaba wanaita martaba turidha. Na hii ni katika mtu anapokuwa nini kama tulivyosema ya kwamba ile uzoefu unakuwa wanasema malaka rasika yani uzoefu ambao umeingia na ukakaa kabisa kwenye nafsi yani anafanya bila kulazimishwa wala hata kufikiria kitu amekizoea na anaridhia anaridhia unajua kuna mtu ambaye anafanya nini anakunywa anasubira kama vile kwa mfano umpeleke mtu mgonjwa hospitali anafanywa upasuaji kwa mfano analia analalamika yani ananinia na machozi yanatoka lakini analalamiki hatoi maneno kwenye mdomo lakini unamwona machozi yanatoka kwa maumivu anasubira endelea daktari weka hata tu chinja tu ametulia lakini kuna mwingine ambaye sasa amefikia daraja machozi hayamtoki na anavumilia sugu sasa ni sugu sasa. Sasa nafsi imekuwa sugu. Sasa hapa lakini hapa ni kinyume chake sasa. Sasa huyu ameridhia. Ni mwenyewe ndo ananyosha mkono. Aambi toa, mwenyewe anatanguliza mkono. Ameridhia. Hamna shida. Kuna kisa kidogo. Hii daraja ya ridha tueleze kwa ufupi sana. Visa huwa vizuri vinadasa. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba kafanya subira zake nini akasema ya kwamba sasa mimi nimekomaa sasa hivi nimefika daraja ya ridha ridha mbikawa ikinaridhia ya Mwenyezi Mungu yote ambayo ananipitia hakuchelewa baada ya muda mfupi akasikia mke wake amepatwa na ugonjwa amefariki akanyamaza akasema naridhia yale Mwenyezi Mungu amenipangia karidhia sio amefikia subira na kuridhia karidhia wala hakulalamika wala machozi wala nini karidhia siku mbili tatu mara mwanawe kagongwa na gari akafariki nasema naridhia lakini sauti ikawa tofauti kidogo na ile ya kwanza baada ya muda siku chache mara nyumba yake ikaungua akawa hana akasema hata mimi tena sasa mimi sikubali tena sina uwezo kusema ya kwamba umeridhia ni ngumu kweli ni vigumu basi akasema ka sijafikia daraja hiyo kajitoa sasa ridha ni uridhie katika hali zote Mwenyezi Mungu anakufanyia hivi uko pale pale unaridhia Mwenyezi Mungu kanipa kachukua sasa ndio haya yote sasa hiyo daraja nyingine ambayo inafuata ya juu kabisa ni daraja ya hubb.
ya mahaba. Tuizungumze hii baada ya mapumziko, Sheikh. Sawa. Naam. Pendo mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada muda usio mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Ridha, mtu kuridhia. Huyu bwana ameshindwa baada ya kufiwa na mkewe na mwanawe na nyumba kuteketea. Ni ngumu sana, si jambo. Nakumbusha pia kisa ambacho kuna shekhe alikuwa kikizungumzia cha bwana fulani alikuwa amejenga shule, ametoa zaka, akaona sasa acha nijue mimi nimefika lazima mimi makamu yangu itakuwa iko juu sana. Kwa sababu mimi nitakwenda kwa Imam Ridha Mashhad. Imam Ridha nitake nijue makamu yangu imefika. Kufika pale kwa Imam Ridha akamwambia mimi nataka tu nipeshare Imam. Kwamba mimi makamu yangu ni gani? Yaani cheo. Cheo changu ni nimefikia cheo gani? Nimefanya kazi yote mimi nimefikia wapi? Basi wakati huo anasema alikuwa shemeji yake mke wa ndugu kakake alikuwa pia aje Mashhad. Sasa akamuona mwanamke ambaye alikuwa anafanana na yule. Basa akamkimbilia kwenda shemegi yake kwenda kumsalimia. Kumsalimia yule mwanamke alipogeuka akajua siye. Akamwambia wewe ni punda sana. Nani sasa huyu mwanamke? Mwanamke sasa kwa sirika akamwambia wewe ni punda. Akageuka kwa Imam Ridha. Ndio ishara hii yule mwanamke akamwambia huamini. Huamini yani bado huamini kwamba wewe ni punda, basi kusaya vitu vyake akarudi akajua mimi bado sijafanya lolote. Hiyo unaosema kwamba kuna hiyo ujibu mtu anajihisi. Anajiona kwamba amefikia ndio. Sasa hapa ridha ni ile mtu kuridhia na akiridhia yani maana yake hakuna kulalamika na ni daraja juu zaidi ya subra. Subra. Au ni subira ambayo ni daraja ya juu. Ndio. Unaridhia. Yaani hauchukizwi. Unajua ile ya kwanza ile mitihani inayokuja. Sasa subira subira kuna machukizo ambayo uko nayo lakini unavumilia unastahimili lakini na hulalamiki lakini haustaki yani na hii nyingine radhin bi ridhak lakini sasa ya ridha ni kuridhia na una nini hauchukizwi kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka ndio hiyo na haya pia mimi ni ridha yako na haya pia yanapatikana katika uwanja wa Karbala imam alikuwa kitaja raidham bi kadhaika alikuwa kitaja haya. Tuendelee kwa hii nyingine, yeah. Daraja ya juu kidogo ni subra kwa mahaba. Unapenda. Yaani unafurahia, unapenda kabisa. Yaani kupenda kitu kile. Kuna tunapata kabla ya hiyo hadithi ya nini tu kuna hadithi ambayo ndio tujue kweli hadithi ziko. Una yaani daraja iko ya kwanza ni subra alafu ridha unasema. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema u'budillaha ala ridha. Yani muabudu Mwenyezi Mungu kwa daraja ya ridha. Unapoimani, swali, unapofunga saumu, unapofanya ibada yote, sijalazimishwa. Uende katika hali ya kuridhia. Unapoamka, unaamka usiku, unaridhia swala yako ya wajibu, umeridhia. Si kwamba unachukizwa, umeridhia kitendo kile Mwenyezi Mungu amri. Umeadhini hao. Sasa lakini anasema fa in lam tastati' fa fi sabri ala ma takrahu khairun kathir. Basi ikiwa haujafikia daraja hiyo hauna uwezo huo. Basi kufanya subira kwa yale ambayo unachukizwa kuna khairi kubwa. Amka hivyo hivyo uswali. Wewe swali hata kama unachukizwa lakini kile unachukizwa hiyo swala fanya katika kwa njia ya subira. Katika subira kwa kile unachukizwa.
yani unachukizwa kufanya nini? Utiifu. Nafsi haipendi kufanya utiifu na unyenyekevu. Unailazimisha vile vile. Hiyo, lakini unailazimisha. Hii ndio subra bila kulalamika. Sasa kwa hivyo kuna daraja mbili. Ibada katika subra, ibada katika ridha. Upande juu. Lakini kuna ibada katika mahaba. Yali unapenda Mwenyezi Mungu. Watu wengi sisi, labda watu wa kawaida wengi, labda tunaabudu Mwenyezi Mungu katika hali hizi mbili. Lakini daraja ya mahaba huwa ni daraja ya juu zaidi. Na mitume, maimamu, hiyo wanasoma. Na waumini wa daraja za juu. Sasa, tukiangalia, tunapata ya kwamba hii daraja ambayo tunasema ya mahaba, kuna uhusiano baina ya mahaba na usubira. Tuangalie, tuone uhusiano ulioko kwenye hadithi na Qur'an. Mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wasbir inna Allaha yuhibbu as-sabirin. Subiri, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusubiri. Kwa hivyo kwa upande wa Mwenyezi Mungu kuna mahaba kwa watu wenye kusubiri. Na wenye kusubiri wanapofikia daraja za juu wanakuwa ni wenye kumpenda Mwenyezi Mungu. Hawana nguvu ya kuweza kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Yaani subira hawana tena ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kama vile tunakuta vipengee hivi ambavyo nitasoma vya dua Komel vinaonyesha wazi mahaba yaliyoko kwa mtu mwenye subira. Yaani subira iliyoko kwa mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu. Mahaba mtu anapompenda Mwenyezi Mungu, yaani ukimpenda Mwenyezi Mungu subira pia unaikosa. Inasema fala in sayyartani al-uqubati ma a'daika. Basi ikiwa utanijalia kwa ajili ya adhabu pamoja na maadui wako, wa jamaa baini wa baina ahli balaik, na ukanikusanya pamoja na watu ambao ni watu wa balaa, yani watu walioingia katika adhabu, watu wa motoni ambao unawapatia balaa, unawapatia adhabu. Hapa maana ya balaa ni adhabu. Yani ukanikusanya nao hapo unanipatia adhabu pamoja na wafarakta baini, wa baina auliaika, alafu ukanitenga ukaniweka mbali baina ya nani? Ahibaika wauliaika, wapenzi wako na mawali wako. Basi fahabli, basi hebu nichukulie niangalie ya ilahi wa sayyidi, mola wangu, Mungu wangu na bwana wangu wa maulai, wa rabbi na mola wangu, sabartu ala harri narik ala adhabik. Hebu chukulia kwamba mimi ikiwa nitakuwa na uwezo wa kusubiria adhabu yako, mimi niko tayari kusubiria adhabu yako. Lakini fakaifa asbiru ala firakik, nitawezaje kusubiri kutengana nawe, kuwa mbali na wewe? Sina uwezo, subira hiyo sina. Wahabni sabartu ala harri nar, nasema nimeridhika katika kulia kwamba mimi nimefanya subira na uwezo wa kusubiria moto au joto la moto wako. Fakaifa asbiru ala an-nadhari ila karamatik, nitawezaje kufanya subira kuangalia na kuona nini na kutazama karama zako za peponi? Sina uwezo, subira hii sina. Haya ni mahaba. Mahaba. Sasa mtu anapofikia daraja ya kumpenda Mwenyezi Mungu, subira anakuwa hana subira. Na sina shida nichomwe, lakini tu nisitengane nawe. Na mwenye kukua na subira Mwenyezi Mungu anampenda. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kusubiri. Sasa subira hii ni daraja ya juu. Yaani unafanya ukiwa unapenda. Unampenda Mwenyezi Mungu. Yaani ukifanya hata kwa mfano kama ibada, unafanya ibada huku unapenda. Na ndio tunaambiwa katika hadithi nyingine, watu wenye kufanya ibada wako aina tatu. Kuna watu wanaabudu Mwenyezi Mungu kwa kuogopa moto wake. Hiyo inaitwa ibada ya watumwa. Kwa sababu anaogopa moto. Anasubiri afanye ibada kwa sababu anaogopa asipate moto. Anachukia, lakini si kwamba anataka kufanya ibada ile, lakini kwa sababu ya kuogopa moto. Sasa hii ni subira aina fulani ndani yake. Haya, alafu daraja ya pili ni subira ni ibada ya wenye kuabudu Mwenyezi Mungu katika kwa ajili wanataka pepo. Wanajua uzuri wa pepo, wamesikia pepo kuna mito, kuna asali, sijui nini. Sasa anatamani. Sasa hii inaitwa ibada ya wenye kufanya biashara. Hawa ni wenye kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Swali pepo ni nataka.
Hii pia ni weza kusema ni kama labda wenye kufanya ridha, kuridhia. Anaridhia kufanya kwa sababu anajua na malipo, anavumilia sasa anajua. Lakini kuna daraja ya juu ambayo ipo, ni mtu anamuabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili kwamba Mwenyezi Mungu anastahili kupe nini kuabudiwa. Anampenda. Sio ni hamuabudu kama vile Imam Ali anasema, ma abadtuka khaufan minanari wala lijannatika, sikuabudu kwa ajili ya kupenda kuogopa moto wala kwa ajili ya kwa ajili ya kutaka pepo, lakini abadtuka lianaka wajadtuka ahlan lilibada. Lakini nakuabudu kwa sababu ya kwamba nimekupata, ya kwamba wewe unastahili kuabudiwa. Yaani unafaa kupendwa. Wewe ndio kamal kabisa. Wewe ndio perfection ambayo mimi naitafuta. Na mimi ndio naihitajia ile kamal kuifikia. Na asili yake ni wewe. Siwezi kuifikia bila wewe. Sasa hii ni kwa mahaba. Hii ndio daraja ya juu. Kwa hivyo mtu anapofanya subira pale, anasubiri na huku kuna raha na utamu moyoni na ladha. Kwa machungu kwake sio magumu. Na ndio sababu unakuta kwa mfano Imam Ali, yeye alipokuwa akifanya ibada au alikuwa akiwekewa kitu mbele yake kizito na kigumu zaidi, yeye alikuwa akichukua kile kigumu zaidi. Unaona? Nani anasema afdhalul ibada ahmazuha. Yaani ibada iliyo nzuri zaidi au afdhalul amal ahmazuha, amali iliyo ngumu nzuri zaidi, bora zaidi ni ile ngumu zaidi. Hiyo ndio anaifuata kwa sababu hii ndio anajua inamfikisha kwa Mwenyezi Mungu, anataka kuridhisha. Sasa ndio hayo. Sasa turudi kwenye athari za subira. Mwanzo kabisa ni athari na tija au zinazopatikana kutokana na subira. Mtu mwenye kusubiri anapata nini? Ana malipo yake, anafaidika nini hapa duniani au kwa akhera? Ni kwamba kitu cha kwanza anastahiki rehema ya Mwenyezi Mungu. Na hii tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Wabashir sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na wabashirie wenye kusubiri, wenye kusema sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wanapopatwa na msiba na tunarudi kwake Mwenyezi Mungu. Sisi tunastahiki kurudi kwake. Sisi ni miliki ya Mwenyezi Mungu. Ulaika alayhim salawatun wa rahmatun salawatun min rabbihim samahani. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Hawa ndio ambao wanapata kutoka kwa Mola wao salawat, yani baraka. Wa rahmatun, wapata rehema ya Mwenyezi Mungu. Wa ila ulaika humul muhtadun, hawa ndio wameongoka. Hii haya ni malipo ambayo mtu anastahili kupata yule mwenye subira. Na tukirudi kwenye la pili, ni kwamba mtu anapata kufikia hadafu yake. Hadafu ile anayokusudia kufikia. Ukikosa subira huwezi kufikia kile unachotaka. Lakini ukikosa subira hautakuwa na nguvu ya kusubiria kitu kile. Kwa mfano kama jikoni kuna chakula umeweka, unataka kula. Ikiwa huna subira hicho chakula hakitaiva. Kwa sababu utakuwa na haraka sana ya kwamba kitoke jikoni. Mtu ambaye anasubiri atasubiri akiangalia kikoroga kinini mpaka kiive. Kimeiva, hii nyama imeungua kabisa, moto umeingia paka ndani. Lakini yule ambaye hana subira ataona tu, ataangalia huku juu tayari, hajui kule ndani. Basi atakimbilia kwa sababu ana njaa na pupa nini, atakimbilia kula, atakuta nyama haijaiva. Sasa utafikia kile unachotaka. Kitendo chochote kile unachotaka kinataka na subira. Subira ndio ufikie natija yake. Na jambo lingine, na tunapata hadithi ya Imam Ali anasema bisabri tudrakul raghaib. Yani kwa subira mtu anafikia malengo, yale matumaini yale ambayo, yale mapenzi unayotaka, raghaba ulionayo kufikia utafikia. Na pia vile vile anasema la ya'dumu sabur adh-dhafra, yani mwenye subira hakosi kupata ushindi katika mambo yake. Ufikia ushindi wa mambo yake anayotaka. Wa in tala bihi zaman, hata kama muda utakuwa mwingi. Usikate tamaa leo, una kama mtoto mwisho ataweza kutembea. Mwenye kutambaa anajaribu kusimama anaanguka.
anajaribu, anaanguka siku ya kwanza, ya pili mara anaangukia kitu kinamuumiza nini, lakini kwa subira yake, lakini yule ambaye ataumia siku moja akatae, basi kesho atakaa, hawezi kutembea, ah, siwezi tena, lakini jikaze, anguka, anainuka, anainuka pole pole, wa intala bihi zama, hata kama muda utaenda sana mwingi, lakini mwisho atafikia. Kuna mtu mmoja alikaa chini, kuna mdudu fulani ambao, kuna mdudu ambaye kawaida huwa kinyezi. Anasukuma. Wanakisukuma kinyezi mpaka kinakuwa ki, kuna mviringo mpaka kama mpira hivi. Ndio. Sasa yule huwa ni mzito. Kwa sababu yeye mfano wake ni kama rhino. Katika mambo nyingi wale beetle ana pembe kama rhino, mwingine ana. Kuna mmoja kama hawa Sasa yeye huwa ni mzito kuingia, kupanda, mwili wake haujikunji Sasa kupanda kwenye sehemu juu kwenye mlima au kijiwe ni shida. Sasa kuna mmoja katika waumini alikuwa ameketi akamuona. Sasa alimuona akijaribu kupanda ndio aweze kupanda kufaa juu ya jiwe fulani lilikuwa juu. Sasa kila akipanda anaanguka. Akipanda anaanguka. Sasa huyu alisema ngoja nihesabu hizi dakika nini mara ngapi anapanda akianguka, lakini hakukata tamaa. Anasema nilihesabu mara 100 aliyepanda akianguka, akipanda akianguka, akipanda lakini hakati tamaa. Subira ile anayo, naanguka narudia paka mara 100 paka akafikia, ndio akaketi mahala pale sasa juu ya jiwe mahali alipokuwa kitaka kuketi. Sasa ndio uona hivyo ndio mtu anatakana kuwa na kustahimili na subira na kuendelea na kasi na jambo lile analokusudia. Sasa ndio hiyo, hata kama muda utakuwa vipi lakini mwisho utafikia. Mwisho utafikia. Jambo jingine ni ushindi na nusra. Dakika mbili sasa. Asante. Ushindi na nusra katika yale ambayo unayakabiliana nayo. Kwa mfano hata kama ni maadui, mtu ambaye anasubira yeye ataweza kufikia ushindi ule na atapata nusra katika jambo lake lile analokusudia. Unayeshindana naye, mshindani wako utamwangusha mwishowe. Wewe jitahidi, fanya subira mpaka ufikie. Katika mambo haya, ima ni mashindano ya kawaida ya kimaisha au ni katika baina ya uadui, yani adui anataka kukuangusha na wewe anataka au anataka kukumaliza, basi mambo haya subira inasaidia. Tunaona hadithi au kwenye Qur'ani yenyewe pia inatuambia kwamba na imewapatia jina la subira, inasema in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. Yani mkikuwa kati yenu watu 20 tu wenye subira. Na tumesema mahali pengine subira hapo imetafsiriwa kwa maana wenye ushujaa. Subira yani wenye kusubiri, kustahimili, kuvumilia. Mfano huu katika vita mwenye kusubira ni shujaa. Na subira yani hii mtu akiwa nayo katika kupigana katika mambo kama hayo ndio nini silaha kubwa. Baada ya kuwa na basira, silaha kubwa, kwa sababu hii ndio inakuletea ushindi. Angalia 20 sabiruna yaghlibu 200, watu 20 wenye subira wanashinda 200. Yani maana yake nini? Mtu mmoja mwenye subira ni sawa na watu 10 wasiokuwa na subira kwa nguvu ile ambayo yuko nayo. Wa in yakum minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum kaumun la yafkahun. Hawa hawafikiri. Lakini hawa mkiwa 100 tu 1000 mnawashinda. 200 kwa 1000. Kwa nini? Kaumun la yafkahun, hawasiofahamu, wasielewa. Kwa nini? Yani hawana basira. Nyinyi mna basira. Nyinyi mna vitu viwili. Yani mna fakaha, yani kwa mfano kufahamu, na basira ya kufahamu, na mna subira. Hivi vitu viwili vinawasaidia mnashinda watu wale mkiwa navyo. Ndio. Msingi ndio huo. Mkitaka tuendelee au tuweke mpaka baadaye katika kipindi kinachokuja inshallah. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu cha siku ya leo. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu niliyokuwa naye katika studio hizi tangu mwanzo hadi mwisho amekuwa ni Sheikh Salim Mwega. Kutoka kwetu sote wawili
fi amanillah, hadi wakati mwingine Allah akiruhusu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.